أهلا وسهلا ومرحبا، تنشكر مونيزي مونغو ndani ya Salim Peace TV wadau wangu wote. Yani imekuwa tu ni safari moja safi kabisa, safari ya mfungo wa Ramadhani. Ilianza takriban mwezi moja imeisha, ama siku 29 zilizoisha, siku 30 kwa wengine 29. Imekuwa ni safari tu ya kumcha Mungu, safari ya kujielewa, kufahamu mbona uliletwa katika dunia hii. Pia imekuwa tu ni safari ya kujigundua, imeitwa ile spiritual adventure ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia basi mkono wangu niko na kijibagi, ambapo katika mzunguko huu ama interchange hii ya Southern Bypass, ambapo duru za kuaminika ni kwamba hii ni one of the biggest interchanges we have in Africa. Yani hapa ndipo kwenyewe, yani hao wangwana wa Kenya National Highway Authority wakishirikiana na wanakandarasi wa China Bridges and Road Construction Company chini ya ile blueprint inajiita Vision 2030. Kazi nzuri alifanya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Itakumbukwa tu bypass alipoingia kwa utawala, Rais Uhuru Muigai Kenyatta alimtunikia tu heshima mwenda zake hayati Mzee Pombe Magufuli, na kaja kafungua barabara hii rasmi, kuonesha tu ushirikiano baina ya Kenya na Tanzania iko imara. 9 na 10 ni kwamba imekuwa ni safari ya Ramadhani, safari ambayo kabisa watu wamemlilia Mwenyezi Mungu. Wajua binadamu wanakosa, hajakamilika. Ndio maana unapofunga na kumuona kuomba, unatia dua, unaweka udi na uvumba na ubani, angalau zile dua zimfikie mwenye Maulana, mumba wa bingu na ardhi. Ni katika tu kiji barabara hiki ambapo kama Salim Peace TV tumekuja tu kukujuza, kukufahamisha, kukuletea zile latest traffic updates. Angalau ufahamu. Mandhari mazuri kabisa haya yanapatikana ndani ya Southern Bypass Interchange. Hapa ndipo barabara ile ya kwenda Lang'ata, unatokea kule Olesereni Mombasa Road, nyuma yangu unakwenda kule Ngonga, alafu kushoto unakwenda Kikuyu, unapatana ile Nakuru Highway, alafu chini kwa interchange unakwenda moja kwa moja hadi jiji kuu la Nairobi. Hapa ni maeneo ya Karen Nairobi, ambapo kukujuza tu taswira na jinsi ambavyo mambo yalivyo. Imekuwa ni mchana mwema kabisa, ambapo imekuwa ni safari ya kufunga na kuomba kumlilia Mwenyezi Mungu, maanake ndiye anayeweza tu mizigo mizito ya binadamu anaweza kukupumzisha. Ni katika ndani ya ibada unaweza kuinua imani yako, utu wako unaimarika, sura yako inang'aa, na unakuwa tu unapata ile amani ndani yake Maulana. Imekuwa ni safari mufti kabisa ya kufunga na kuomba. Salim Peace TV tulijitolea kwa hali na uvumba, haswa kaunti hizi tano zikiwemo Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru, ambapo wiki tatu za kwanza ya saumu tulikuwa turuhusiwi kuingia msikitini. Ndio maana basi kama Salim Peace TV tukaamua basi kukupeperushia moja kwa moja kila siku mawaidha ama darsa ndani ya simu yako ya rununu, angalau pia wewe uweze kulisha nafsi yako na lishe bora itokayo juu mbinguni. Ndio maana basi tumekupatia tu moyo kusema asanteni kabisa kwa kusimama na Salim Peace TV. Tumefanya story pamoja, umepokea habari kemkem ndani ya simu yako ya rununu. Basi kutoka barabara hii ya Southern Bypass, ni mie mtangazaji wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV, tukitekea Waislamu wote Eid Mubarak.